Mambo vipi traders? Karibu kwenye channel ya Biashara. Na leo tutaendelea na masomo yetu ya kila siku, muendelezo juu ya mafunzo ya cryptocurrency pamoja na kutrade forex. Na leo tutaiangalia njia kubwa sana ambayo inatumiwa na matrader wengi sana duniani kuanalyze chart au kuangalia kujua kwamba matrader wengine wakubwa wanafanya nini kwenye market. Na njia hiyo ni candlestick. Ni njia ambayo platform nyingi sana wanaitumia kusoma au kuonyesha direction ya market kwamba soko linaendaje, limechukuliwa na buyers au soko limechukuliwa na sellers. Kwa hivyo tutaenda kujifunza kuhusu hizi candlestick na namna gani unaweza ukazisoma candlestick na ukapata picha ni nini kinaendelea kwenye soko. Kama ni buyers wanaliteka soko au ni sellers ndo wanaliteka soko, utaweza kujua kupitia njia hii ambayo hutumiwa mara nyingi na matrader wengi wakubwa kusoma soko, na ni njia kubwa ambayo inatumika duniani kutambua masoko mbalimbali. Kwa hivyo moja kwa moja twende tukaanze somo letu. Tukaanze somo letu moja kwa moja la candlestick. Tukaanze somo letu, okay. Kama unavyoona candlestick ni mchoro fulani ambao una umbo, unakuwa una umbo na pamoja na mistari miwili au tunaita shadows. Na candlestick inatengenezwa kutokana na vitu vinne: high, open, close, low. Yani inatengenezwa kutokana na bei ya kufungulia, bei ya kufungia, high and low, bei ya juu na bei ya chini. Na candlestick zipo za aina mbili. Kuna bearish candlestick and bullish candlestick. Tofauti kati ya bearish na bullish candlestick ni kwamba kwenye bullish candlestick open, bei ya kufungulia, open price, huwa inakuwa chini. Bei ya kufungulia huwa inakuwa chini, then bei, hapo nisikilize kwa makini msikilizaji wangu, bei ya bullish candlestick, bei ya kufungulia inakuwa chini. Bei ya kufungulia inakuwa chini kama unavyoona hapo, bei ya kufungulia inakuwa chini, alafu bei ya kufungia inakuwa juu. Bei ya kufungia inakuwa juu. Hiyo ndo tunaitambua kama bullish candlestick. Hii hapa tunaitambua kama bullish candlestick. Bullish candlestick. Unaona ambayo hii bullish candlestick inamaanisha kwamba buyers wapo sokoni, buyers wameliteka soko. Hii inamaanisha buyers, yani kwa kifupi hii inaashiria buyers. Bullish candlestick inaashiria buyers. Popote pale kwenye chart yako ukiona tu bullish candlestick, ujue hiyo inamaanisha kwamba hao ni buyers. Okay. Na candlestick nyingine inaitwa bearish candlestick, ambayo hii bearish candlestick yenyewe utofauti wake ni kwenye close and open. Open price inakuwa juu ya close price, close price inakuwa chini. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hapa kwamba close price hii hapa unaiona ipo chini, close price ipo chini, alafu wakati huo open price imekaa juu. Kwa hiyo hapa bei ya kufungia ipo chini, na bei ya kufungia ipo chini na bei ya kufungulia ipo juu. Ndio tofauti kati ya bearish na bullish. Na mara zote kwenye platform nyingi sana bullish candlestick itakuwa displayed, wanatumia mara nyingi rangi nyeupe ama rangi ya kijani, na bearish candlestick mara nyingi inatumika rangi nyeusi ama rangi nyekundu. Na bearish candlestick inaashiria kwamba sellers, yani popote pale kwenye chart yako ukiona bearish, jua kwamba hao ni sellers. Kwa hivyo bullish ni buyers na bearish ni sellers. Hapo ni vitu muhimu sana unatakiwa vielewe ili uweze kuelewa kuhusu
namna ya kusoma candlestick popote pale kwenye financial market unapokuwa una analyze chart. Okay. Kwa hivyo sasa, na hii candlestick imeundwa na hizi shadows kama unavyoona hapo. Kunakuwa kuna real body, lakini kunakuwa kuna chini, juu, pamoja na bei ya kufungulia na bei ya kufungia. Sasa hizi shadows zina umuhimu mkubwa sana kwenye kusoma candlestick na unapokuwa una analyze chart kwenye masoko ya forex. Hizi shadows zina umuhimu mkubwa sana. Hizi shadows zinakusaidia wewe kujua kwamba ni wakati gani trading action zilitokea, ni wakati gani watu walibuy, ni wakati gani watu walisell, ni wakati gani watu walibuy sana, ni wakati gani watu walisell sana, ni wakati gani watu walibuy kwa kiasi kidogo, na ni wakati gani watu walisell kwa kiasi kidogo. Ndio hizi shadow maana yake. Tukiendelea mbele tutaenda kuziona zaidi. Kwa sasa elewa hivyo, lakini mbele huko nitaenda kukuelezea zaidi umuhimu wake na kazi zake kwa kiasi kikubwa. Haya, candlestick tunavyoendelea kuzistudy, kuna candlestick zina maumbo ya aina mbalimbali. Kwenye chart yako ukiwa una analyze kwenye masoko ya forex, utakuta kuna candlestick ndefu, alafu utakuta kuna candlestick zingine zinakuwa ndogo kama hivyo hapo. Whether haijalishi iwe ni bullish ama iwe ni bearish, lakini utazikuta zina namna tofauti. Unaona hiyo hapo bearish ndefu na hii hapa bearish ambayo ni fupi. Umeona? Kwa hivyo hizi zote zina maana yake na ni muhimu ukaelewa vizuri. Ukaelewa hii candlestick ukikuta kubwa maana yake kama ni kwenye hii, kwa mfano tuchukulie mfano bullish. Ukikuta bullish ni ndefu kubwa imekaa pale, ujue basi buyers they are stronger, buyers wana nguvu, buyers wameliteka soko. Ukikuta ipo kubwa, lakini ukikuta candlestick ndogo, it means kwamba kama hii hapa ukikuta candlestick ndogo hii inamaanisha kwamba buyers wapo lakini hawana nguvu sana. Wapo lakini wana exist lakini hawana nguvu sana ukilinganisha na wapinzani wao ambao ni sellers. Umeona? Alkadhalika hivyo hivyo kwenye bearish candlestick. Ukikuta bearish candlestick ambao ni kubwa, ukikuta bearish candlestick kubwa kama hivi, manake sellers wapo na wana nguvu. Sellers they are stronger. Sellers wana nguvu sana na wameliteka soko. Na ukikuta bearish ambayo ni ndogo kama hii, manake wapo lakini hawana nguvu sana. Sellers wapo lakini hawana nguvu sana. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kuna long versus short. Kuna ndefu bearish ama bullish candlestick ndefu, na kuna bearish ama bullish candlestick fupi, na zote zinaashiria ikiwa ndefu inaashiria kwamba buyers au sellers wana nguvu, wameliteka soko, na ikiwa ndogo it means buyers ama sellers wana exist lakini hawana nguvu kubwa ukilinganisha na wenzao. Unaona? Hizi shadows sasa, hizi shadows acha tuziangalie hapo. Shadows zina umuhimu mkubwa sana unapokuwa unalistudy soko la candlestick. Shadows zina umuhimu mkubwa sana. Kama unavyoona hapo shadows hiyo hapo ndefu, alafu candlestick ndogo imekuja imekaa chini huku. Hii ni kwa upande wa bearish. Ukiona hivyo imetokea hivyo, hii penzi mtazamaji wangu, angalia kwa umakini hapo. Unaiona hii, ukiona candlestick ina mkia mrefu au shadow, tunaiita shadow kitaalamu. Ukiona shadow ndefu imeelekea juu, alafu candlestick imeshuka ipo chini kwa namna hii, aidha chini kabisa au chini lakini sio chini kabisa, bado kuna shadow fupi chini kuelekea chini. Hapa it means buyers wali bid high price kwenye market. Buyers waliingia kwenye soko wakabid high price, wakabid kununua kwa bei ya juu, lakini kwa namna moja ama nyingine wakaja sellers from nowhere, wakaja wakalishusha bei ya hiyo bidhaa, wakaishusha bei kwa chini. Ndo it means ndo unaiona hii candlestick imekaa kwa namna hiyo. Na halikadhalika ukiona candlestick
imekaa shadow hii tail ama mkia huu kwa kitaalamu tunaita shadow, ukiona ndefu kuelekea chini, alafu candlestick ndogo imepandishwa juu, imekaa juu, kama mazingira kama ilivyokaa hii hapa, basi hapo jua kwamba inaashiria sellers walibidi kuuza kwa bei ya chini sana. Sellers walibidi kuuza kwa bei ya chini sana, lakini kutokana na sababu moja ama nyingine wakaja buyers na wakaja wakaipandisha bei ikapanda juu. Ndio utofauti wa hizi tail shadows. Ukizikuta zimekaa moja ndefu kuelekea juu na nyingine ukikuta imekaa ndefu kuelekea chini, pata picha ya mazingira hayo kwamba buyers walibidi kununua kwa bei ya juu sana, lakini kutokana na sababu moja ama nyingine wakaja sellers hizo wakawa wengi sana kwenye soko, kwa wakaishusha bei ikashuka chini sana. Na huko alikadhalika sellers walibidi kuuza kwa bei ya chini, lakini from nowhere kutokana na sababu moja ama nyingine wakaja wanunuzi buyers wakaja wakabidi kubuy kwa bei ya juu sana na wakaipandisha bei katika market. Hizi ndo upper shadow and long lower shadow. Upper shadow ndo hii mkia mrefu kuelekea juu, na long lower shadow ndo mkia mrefu kuelekea chini. Nadhani hapo utakuwa umepata picha, lakini mbele huko tutaenda kuzistudy vizuri zaidi. Nadhani hapo utakuwa umeshaelewa, umepata picha juu ya candlestick anatomy, na leo tulikuwa tunaangalia maumbo ya candlestick, muonekano wa candlestick, appearance ya candlestick, na somo letu litakalofuata tutaanza kuzistudy sasa candlestick pattern, zikiwa zinaunganika candlestick zikiwa kuanzia 2, 3, 4 na kuendelea, huko zinaashiria nini, candlestick zikikaa muundo huu zinaashiria nini. Tutajifunza kuhusu bearish engulfing bar, bullish engulfing bar, harami pattern na vitu vingine vingi ambavyo ni viashiria vya aidha kupanda ama kushuka kwa bei. Kwa hivyo hakikisha una subscribe kwenye channel ya Digarstone, hakikisha unafuatilia vipindi vyangu vingine vinavyofuata ambavyo nitaendelea kuelezea kuhusu patterns pamoja na masomo mengine mengi juu ya candlestick, ili uweze kuelewa ni namna gani unaweza ukawa una study candlestick na ukawa unayasoma haya masoko ya financial, ili ukawa unaenda sawa na mabenki makubwa, namna yanavyo trade, ukawa unajua kwamba kama sasa hivi mwelekeo wa bei unaendaje. Unatakiwa sisi hapa ni retail trader, tunavyo trade tunatakiwa tufuate big traders, big bankers, hedge funds jinsi wanavyo trade. Kwa hivyo ni candlestick ndio inaweza ikakupa picha kwamba big bank wanafanya nini, ama big hedge funds wanafanya nini kwenye trade. Kwa hiyo ukishajua kwamba okay wana buy au wana sell, then na wewe ndio unaenda kufanya maamuzi. Hivyo ndivyo tunavyo trade. Kwa hivyo asante sana kwa kufuatilia video yangu. Hakikisha una subscribe, una comment, una like na unafuatilia video zangu zingine ili uweze kujifunza na uweze kuwa trader mkubwa kama matrader wengine.